Mimi leo sina mengi ya kusema, maana ni siku ya wanafunzi, ni siku ya furaha, na ni siku ya Sheikh Khalifa. Kwa hivyo, nitagusia tu mawili, kisha nitampisha senior, Senator Faki, aweze kumkaribisha mgeni mheshimiwa. Na furaha kwa sababu mgeni mheshimiwa, the chief guest, alikuwa mdosi wangu. Mimi nilikuwa kijana wake wa mkono. Miaka ya nyuma niliweza kumfanyia kazi na nilijifunza mengi kutoka kwake. Na ndio maana leo nafurahi tumejumuika pamoja kuweza kuja kujulia hali vijana wetu. Elimu ndio nguzo, na kila mara mimi nasisitiza ya kwamba wazazi hususan jamii ya Kiislamu iekeze katika elimu, kwa sababu sisi tunashindwa kote nchini ama duniani kwa jumla kwa sababu ya elimu. Hatupendi kuwekeza katika elimu, na sisi tunajitahidi kama viongozi kuhakikisha kwamba tunawekeza katika elimu ili tuwe na generation ambayo itaweza kupigania nafasi katika siku za usoni na kuweza kutetea umma wa Kiislamu. Mwalimu mkuu amesema ya kwamba the turnout for bursary hapa Sheikh Khalifa is very low. Last year we gave out 21 bursary to 21 students, and this year the turnout is very bad. We only had 7 applicants. I understand that watu wengi, wanafunzi wengi wanatoka nje, kwa hivyo they don't qualify for Nyali, but I urge the principal, kama kuna watoto mayatima, hao watakwalify automatic. Hatutataka kujua wanatoka wapi, tutawalipia school fees. Kwa hivyo utusaidie nao. For the parents who lives within the Nyali constituency, please do apply. Hata kama nyinyi ni wadosi, kujeni tu mchukue kidogo tuko nayo, muongeze katika bajeti yenu. To the DPP, my message to you, I'll just want to talk about two things. The first thing is about drugs in Mombasa. Sasa wewe ni kiongozi wa mashtaka Muislamu, na tatizo la dawa la kulevya liko hapa hapa katika ngome ya Waislamu. We want you to help us now and wipe them out. We will give you the political support, kwa sababu hii dawa inaua watoto wa Kiislamu peke yake. Mimi sijaona teja Nyeri, sijaona teja Kisumu, sijaona teja Rift Valley. Teja wote mimi huwaona hapa Mombasa, kuanzia Lamu mpaka Lunga Lunga. So we want you as a Muslim leader who is there, umepata hiyo nafasi, at least during your tenure, help us by wiping them out completely. The other thing that I want, and this is my last one, is about terrorism, terror. We will support you if the rule of law will be fair to the Muslim community. There are some of the officers from anti-terror who are taking advantage of their policing and punishing innocent young Muslim men and women. We want you to have a look at this, because it's no longer terrorism, it's all about extortion. Mama anashikiwa mtoto, anahangaishwa, anazungushwa, hapelekwi mahakamani. So we want you to look onto these things. Na ukipata afisa yote wa polisi ambaye hafuati sheria, mtoto wako kama ameshikwa kwa sababu ya ugaidi, ni sawa, tutakubali hukumiwe. Lakini kama ni very innocent person anashikwa kwa sababu ya kutafuta pesa ya polisi ama nini, hiyo bwana DPP utusaidie. Naona ulikuwa umetoka kidogo. I was talking about the drugs. Now that you are a Muslim leader, you are the DPP, help us wipe them out. We will support you. Hatutacheka na wao, tutakupa political support na tutamaliza, kwa sababu dawa inamaliza watoto wetu. And last year I was here, and I promised that I'll come this year, God willing. Here I am. I'm told A's ni nyingi sana, lakini sina pesa sana. So I will just give a token to the three students. I'll just give three tokens to the three students. Kuna Khulata Abbas Sud. Khulata. Ni Khulata ama Khulata? Khulata. Basi huyu aliandika hii, atanieleza ametoa hii jina wapi. Nipe. So who is Abbas Sud? Khulata.
Yalla taali. Kuja bwana, hapa kuna pesa bwana. So I will give her 20,000. Huleta was number 16 in the country. And then there is Abdikafar Hassan Isaac. Abdikafar. Akifuatiwa na Rehana Hussein Taib. Wewe unatembea mwendo wa aste aste na unaitiwa pesa. I will also give him 20,000. Abdikafar was the best boy in the Coast Province. And Rehana later was the best girl in the Coast Province. And all of them feature in the top 100. Alafu kuna na wadosi wale wanafunza watoto. Mara kwa mara usahaulika walimu. Hii ni kidogo lakini mtatabaruk ni shilingi 1040 kwa walimu. So I don't know nani atachukua kwa niaba ya walimu. Tumpe principal uje uchukue senti kwa niaba ya walimu sa. Na anataka kumsindikiza principal anaweza? Eh. Shukran. Amsindikize Muhammad Ali. And usiende soma tu hapo. Lastly, I want to hand over the check for the students. Rukia Mbarak, Dindia Salma Abubakar, Gamar Muhammad Abdallah and Muhammad Khalid Adilahi. Those are the people who applied. So ninataka kukukabidhi check. Mimi nimemaliza deni hapa. That's all. Nasema asanteni sana. Mungu awabariki. Sitaweza kukaa na nyinyi mpaka mwisho kwa sababu ninakimbia for a barrio, lakini tunawapenda sana. Our office is open door policy. Feel free to come to discuss the future of Mombasa. Asante sana. God bless.